Ndio, na matumaini msikilizaji mzima wa afya. Karibu sana. Karibu sana katika ripoti ya leo ya EFM katika siku njema ya leo siku ya Alhamis ya tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2025. Utamanipo kujua afya yangu, mimi Veronica niko okay. Yes. Niko okay. Namshukuru Mungu sana. Anazidi kunipigania na nilinda pia. Ndio, tuko na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Rosie na tunazidi kupiga nao hatua, na hata jana tuliyasikia machache ambayo Rosie alishia nasi, na leo tunaendelea mbele zaidi. Rosie anatueleza, anasema kiufupi, mume wangu ameondoka nyumbani na anasema sasa ni wakati wa sisi kuachana, na anasema sababu ya yeye kutoka ndani ya ndoa wala sio sababu yule msichana. Akaniambia ni kwa sababu upendo wake kwangu ulifika mwisho. Kwa hiyo hata asingekuwa yule msichana, angeweza kuwa msichana mwingine. Na hata kwa sababu yule msichana amepoteza maisha, basi haimaanishi anaweza akarejea nyumbani. Yeye alishaamua kutoka na ameamua. Kwa hiyo anataka talaka, watalakiane. Lakini anasema niko tayari kukuachia chochote unachotaka, lakini naomba uniache, unipe uhuru wangu. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Rosie, na leo tutasogea mbele zaidi kusikia haya Rosie anashare pamoja nasi. Sehemu ya Rosie anasema haya ni maisha ambayo mimi nimeyapitia na napenda sana kushare na ndugu, jamaa na marafiki. Naamini popote ulipo unanisikiliza. Nazungumza haya si mepesi kuzungumza. Sio mepesi kuzungumza, lakini nimesukumwa kuzungumza kwa sababu naamini kuzungumza kwangu kuna mtu mmoja anaweza akajifunza kupitia mimi. Rosie anasema, moyo wangu unaugua sana. Moyo wangu unaugua sana. Tangu siku nimepokea taarifa ya kifo cha yule msichana na mtoto wake, ni kama kuna hali fulani ilinitokea. Nimekueleza, bado sijawa sawa. Lakini furaha yangu ikarejea mume aliporejea, na tukakaa tukapiga story, tukawa tuko pamoja. Nikamwandalia chakula, nikamtumia message akanijibu, nikiamini kila kitu kiko sawa. Lakini mambo hayako sawa. Rafiki ambaye mimi nasema ni ndugu. Unajua kwenye maisha tunaishi, unaweza ukawa na ndugu yako lakini akawa ni rafiki yako pia. Ndugu yako lakini pia ukamweka akawa ni mtu ambaye unaweza ukamwomba ushauri, siri zako akazijua, lakini ni ndugu yako. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu. Yeye yuko na familia, yanamaanisha na mume, ana watoto. Kwa hiyo ninashare na mtu ambaye ana uchungu nikizungumza habari ya mume wangu amechukuliwa mateka. Maana mume wangu alichukuliwa mateka, na akawa yuko pamoja nami kumrejesha mume wangu, na tulikubaliana mambo haya tuliyofanya atabaki kuwa siri kwetu. Rosie anasema mume wangu amenitamkia maneno aliyonitamkia yameumiza moyo wangu, umeugua sana. Namtafuta ndugu yangu, na hata alipokuwa ananiambia niko busy na kupigia, nilimtumia message. Nikamwambia ni jambo muhimu sana nataka kuzungumza na wewe. Hakunijibu ile message. Nakumbuka hakuna mtu na share naye hizi habari zozote. Na hapa napojisikia kuna kitu kiko hapa. Yani nina kitu kiko hapa. Rosie anasema nikaanza kuhangaika kumtafuta. Nikafunga mpaka safari nikamfuata nyumbani kwake. Rosie anasema naikumbuka siku hii. Naikumbuka sana. Nikamwambia sisi leo tumekuwa ni wa kutafutana. Watu ambao tunakaa siku ngapi na tunaonana. Akaniambia kwa hiyo nikiwa busy anatakiwa nitoe report kwako. Nikamwambia sisi waga tuishi hivyo. Sisi ni ndugu. Na sio tu ndugu, sisi ni marafiki. Akaniambia niambie Rose,
Nikamwambia hutaki kujua chochote kinachoendelea kwangu? Akaniambia si ndo unieleze. Nikamwambia ni kweli umeamua kunifanyia hivyo? Rose, wewe ni mtu alawama sana. Wewe ni mtu alawama sana Rose. Nimefanya nini tena? Nikamwambia ulishindwa kuitunza hii siri? Akasema Rose, narudia tena kukwambia mimi sijamwambia mtu yote habari hizi. Kwa nini unapenda kujishtukia? Mpaka watu wanaweza wakakuhisi vibaya. Kwa nini unapenda kujishtukia? Nikamwambia acha unafiki. Kwa hiyo unaona mimi nazungumza hapa sina akili timamu, si ndio? Kwa maana nachokizungumza sikielewi. Kwa hiyo wewe umeamua kunichora na kunichoma kwa kila kitu ili waje. Nikuulize ili waje. Yaani mimi na wewe tumekaa tumeshauriana, alafu unanigeuka ili waje. Kwa hiyo ulijua toka mwanzo mahali unakonipeleka. Nakumbuka wewe ndio umekuwa mshauri wa haya mambo yote. Unawezaje kwenda kunichoma kwa mume wangu? Akasema wewe, ni lini mimi nimekuwa karibu na huyo mume wako? Ni lini mimi nimesema na wasiana na mume wako? Nikamwambia tafuta mtu uliyemueleza hizi habari zangu. Kuna mtu umemwambia. Mtu uliyemwambia amezipata habari hizi. Na nikamwambia huenda ukawa ni wewe. Akanyamaza. Nikamwambia kwa nini unifanyie hivi? Machozi yananitoka. Nikamwambia unajua uchungu niliopitia. Unajua nilivyopambana kwa ajili ya mume wangu, unajua. Kwa kufanya kila kitu kwa ajili ya kurejesha ndoa yangu. Unawezaje tena kunisababishia maumivu makubwa kama haya? Akaniambia hivi, Rose, nikwambie kitu. Nikamwambia niambie. Unajua Rose, mimi nilikosa amani. Nikamwambia nashangaa maneno yamefikaje kwa mume wako, lakini nilikosa amani. Niliongea tu na mtu lakini sikukutaja wewe. Nikamwambia kwa nini uliongea na mtu? Akaniambia ni katika hali ya kutafuta amani. Kwa sababu niligundua sikushauri na hatukufanya jambo sawa. Nisamee kwa sababu nilikuwa natafuta unafuu wa nafsi yangu. Rose anasema nikamwambia rafiki yangu umeniumiza sana. Wewe ni ndugu yangu. Akaniambia lakini nakwambia mume wako atakuwa labda kuna namna nyingine ambavyo anafuatilia mambo yako, lakini sidhani kama huyo mtu, kwa sababu hakuna connection ya yeye kuweza kujua hayo mambo. Yaani mahusiano ya mtu niliyemwambia, mbona ni mtu ambaye yani hawezi kujuana na mume wako. Nikamwambia kwa sababu unamuona mume wangu yeye sio mtu wa kufikiria. Pengine alikuwa anajiuliza maswali, huyo mtu kwako pengine ametumwa na mume wangu na ukafunguka. Akasema hamna kitu kama hicho Rose. Hamna. Nikamwambia mimi sikuamini, naamini hata ni wewe ndio umefanya hivyo kwa ajili ya kuona naharibikiwa. Haya anatueleza ndugu yetu mpendo wetu rafiki anaitwa Rose. Asante kwa jeruhika sana. Hata yule ambaye tulipanga mipango hii pamoja amenisaliti. Anawezaje kuzungumza na mtu akisema amezungumza angalau apate utulivu wa nafsi? Niliumia sana. Nikamwambia kwa sababu hakuna sababu ya nilichokipigania. Sina sababu ya nilichokipigania. Mwanaume anataka tuachane na yuko serious na jambo hili. Na naamini wewe ni sosi ya hayo. Ungenipa hata miaka 2, ungenipa hata miaka 3, ungekuja kuitoa hiyo siri hata baada ya miaka 5. Ningekuwa nimepata nafasi ya kuwa na mume wangu. Akanyamaza. Ninafanya nini sasa? Sikuwa na la kufanya zaidi ya mimi kuondoka. Rose anasema ninasema maneno haya yanatoka ndani ya kilindi cha moyo wangu.
Mimi ni mwanamke ambaye nimepita sana kwenye eneo la ndoa. Sio mwenzangu umepita au bado unapita kwa ukubwa kiasi gani, lakini mimi nimepita sana. Nimepambana na diet. Pale mwanaume anavyoniambia nimenenepeana, unakula sana, nilipunguza kula. Bwana fanya mazoezi. Nilifanya mazoezi. Ni kweli niliolewa nikiwa nina mwili mdogo, sikatai. Nilikuwa msichana, nina mwili mdogo, tumbo langu flat tummy, hips zangu za wastani, mikono yangu haikuwa mikubwa. Lakini nilipoolewa tu na kuanza kupata uzao niliongezeka. Ule mkono mdogo niliokuwa nao nikiwa msichana, ikafika kipindi ni kama mikono ya watu wadogo kama 4. Uone jinsi ambavyo nilikuwa ni pande la mkono. Lakini tumbo langu siku zimesogea, sasa limeshuka, tumbo limekuwa kubwa. Nikivua mavazi yangu sifanani kama nyakati zile ambazo nilikuwa mimi sijaanza kupata uzao. Nimepambana kumpendezesha mume wangu. Kama kipingamizi chake shida yake ni uzao, mimi shida yake ni uzito wangu, tapambana atatoa uzito. Nimepambana sana. Kueleza maumivu ya mapambano yangu haitoshi. Maana nilichoka na masimango ya wewe ni bonge, umenenepeana, angalia ulivyo mzito. Nimepambana. Kuna mtu ananielewa ambaye yuko anapambana na diet, anapambana na mazoezi. Ni vitu vinachosha na matokeo unaweza usiyapate unavyotaka. Mpaka nikakutana na virutubisho ambavyo vikaniletea athari kwenye mwili wangu. Yote yani kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya ndoa yangu. Si wewe umepambanaje? Na mpaka sasa hivi unapambanaje? Nimepambana sana. Hata mume wangu alipotoka kwenye ndoa nimepambana sana. Kuongea na mume wangu, kumsihi sana. Lakini sasa mpaka sasa hivi hakuna kilichobadilisha. Hakuna kitu kilichobadilika. Mume wangu ndo amekuwa sasa, yani hanitaki hata ilivyokuwa mwanzo. Maana mwanzo alikuwa ananiambia umenenepeana, umekuwa kibonga Kenya, narudi nyumbani. Mimi ni mke wake. Nimenenepeana sio nini, lakini hakuweza kunionyesha mambo ambayo alikuwa anayafanya ambayo pengine aliheshimu, hakutaka niyajue. Nini sasa kimenitokea? Rosie anasema ninasikia ndani yangu kuumia, nikisema nikueleze maneno yangu hayatoshelezi ule uzito wa maumivu nayoyasikia. Nasikia uchungu sana. Mali ni nini? Utaniambia atakuachia mali kitu gani? Atakuachia mali, atakuachia nyumba, atakuachia nini? Je, hivi vinaweza vikafanya mimi nikapata utulivu wa moyo unavyojisikia? Hakuna mtu anapendezwa kufanya mapambano alafu ya feli. Mimi nikwambie nasikia hivi uchungu ni kwa sababu pia mwanaume niliyempigania ameondoka. Angekuwepo kama hizi siku chache alizonipa good time, nisingekuwa najisikia hivi. Nisingejisikia hivi. Rosie anasema yani ninahisi kama niko jangwani, mahali ambako ni patupu, mahali ambako ni ukiwa. Ndivyo ninavyojisikia. Na share na nani? Sina hata wa kushare naye sasa. Maana niliyekuwa na share naye ameshindwa kustahimili, akamwambia mtu wake, bwana kuna mtu 1 2 3. Anasema hakutaja jina langu. Akisema nilikuwa natafuta unafuu wa nafsi yangu. Nimeshindwa kustahimili kuficha hii siri. Na maana hapa mimi nimembeba ndugu yangu kama rafiki. Yani kama sisi ni watu ambao tunafichiana siri na tutadumu kwenye kuishi hiyo maisha. Lakini wakati mimi namuona huyu ni rafiki yangu, ni msiri wangu, na yeye ana mtu wake, ana rafiki yake ambaye anazungumzaga naye mpaka vitu vya ndani ambavyo hawezi kuficha chochote chake, atamueleza. Ina maana ndicho kilichotokea kwangu. Rosie anasema mwanaume amechachamaa. Mwanaume anataka mimi niwe na uwepesi, nisiweke kizuizi chochote cha kupewa talaka. Walimuhoji ndugu, wamemuhoji, nakwambia anasema hapana. Mimi kwa huyu mwanamke nimemalizana naye. Nimefunga ukurasa na huyu mwanamke.
ninakwambia nikihesabu kuna jambo gani nimewahi kumtendea mume wangu, kwa sababu upendo huisha kwa sababu labda ya matendo yako wewe kama mke. Humtii mke, humtii mume, una madharau, humsikilizi anachokisema, unasaliti, unatoka ndani ya ndoa, labda umewahi kufumaniwa. Kuna vitu ambavyo vinamfanya mwanaume apoteze appetite na wewe. Hata ukisimama unasema lakini mimi nimemkosea mume wangu sana. Ninatafuta hayo makosa, na nataka nikwambie si yapati kwangu, kwa sababu mimi na huyu mwanaume tulipendana sana. Tulipendana sana. Nimekosea wapi? Nini ambacho kilifanya upendo huyu mwanaume uishe kwangu? Ina maana inawezekana upendo unaweza ukaisha tu. Rosie anasema, nakumbuka kuna family member nilizungumza nao, nikawaambia huyu mwanaume ameniumiza sana. Huyo ndugu yangu akaniambia, Rose, changamoto za ndoa sio wewe peke yako unapitia. Watu wanapita kwenye changamoto za ndoa. Inatofautiana tu changamoto gani unaipitia, lakini watu wanapita. Lakini utakiwa kumkatia tamaa mume wako. Nikasema mpaka hapa nilipofika napambania nini? Akaniambia usikate tamaa. Huyu ni mume wako na atabaki kuwa mume wako. Hivi kuna jambo gani sasa hivi mimi naweza nikalifanya huyu mwanaume akarudi? Nilipi naweza nikalifanya? Hawaelewi nilivyopambana. Yaani hao wananishauri hawaelewi. Huyo ndugu yangu mwingine akasema, niwaambieni kitu. Sisi wanawake ni kweli wakati mwingine tunapita kwenye changamoto za ndoa. Huenda sisi ndio tumesababisha hizo changamoto, au sio sisi tuliosababisha. Ni mwanaume tu ameamua kubadilika yeye mwenyewe. Yaani kwamba wewe ukawa sio chanzo cha mabadiliko ya tabia za mume. Lakini tunashindwa kujua kuna wakati upendo unaisha. Kwa haya ya Rosie ulipofikia, kubali upendo umeisha. Alipozungumza ya maneno nilitoka na machozi. Unajua niko nasumbuliwa na uchungu ndani yangu. Uchungu unanitesa. Nililia. Akaniambia nikwambie Rose, inatosha sasa. Inatosha. Mpe huyu mwanaume anachotaka. Utabaki single mother. Inawezekana kuwa single mother na ukaishi maisha ya amani. Nililia sana. Na akaniambia, unajua kila mwanamke anatamani akifika umri kama huu wa kwetu, kwa sababu age tulikuwa tuko tunalingana. Unatamani uwe tayari uwe na mwenzio, kwa sababu hata sasa hivi ukitoka, ina maana kuanzisha familia nyingine ni gharama. Sasa hebu nikuulize rafiki yangu, mimi nimezaa watoto 4 na wamekuwa kubwa. Nimefikisha miaka tuseme 47, 48, kwamba hata huyu mwanaume anaponiacha mimi kuna mtu anaweza kanioa. Yaani mimi kuna mwanaume anaweza akaja kanioa. Ina maana huyo ni mgane. Huyo mgane namtoa wapi? Namtafutaje huyo mgane? Na mgane unakuta naye hawezi kukubali kunioa mimi. Miaka 47, 48, jamani. Yaani mimi nimefiwa na mke wangu ni kweli, lakini ndio nioe mwanamke mwenye miaka 48, 40 anaelekea 50. Hapana. Na yeye anataka kuoa mwanamke mwenye miaka labda 38, 37, 40, na anasema asivuke 40. Mimi nakimbilia 50. Ukiangalia watoto wakubwa, ina maana ndio hivyo. Kuna umri kuachana ni gharama kwa mwanamke. Inaweza ikawa sio gharama kwa mwanaume. Mwanaume anaweza kukuacha hapa
wewe ukawa hauko on sale, yani hauko kwenye marketing. Miaka 50 unakuwa kwenye marketing wapi? Lakini mwanaume yeye anaweza kaenda kuoa hata binti wa miaka 30 na akaenda na akapata watoto wengine na akawa na maisha ya furaha. Vipi kuhusu mimi? Vipi kuhusu mimi? Vipi kuhusu mimi? Huyo mtu ambaye tumepata naye watoto 4. Nasikia uchungu sana. Nasikia uchungu kwa sababu ni vitu ambavyo vinaumiza sana. Rosie anasema maneno ya ndugu zangu yaliniingia sana. Nafikiri nimefika mwisho. Nimefika mwisho. Nitakaa naendelea kukataa, kuweka vizuizi. Mimi hapana. Na unajua mambo ya sheria iko hivi. Upande mmoja umekataa, upande mmoja umekubali, hakuna jambo linaendelea hapo. Kuna kuwa na vitu vinasuasua sana. Lakini pale upande mmoja ukikubali, mapenzi yamefika mwisho, jamani tunaachana. Mtasema sababu pale, vipi wewe unapokeaje? Jamani na mimi naona tulipofika migogoro imekuwa ni mingi, mimi naona tufunge ukurasa. Jambo linakuwa jepesi. Mkaweka mifumo mizuri ya mgawanyo wa mali, mambo hayawi magumu. Lakini mimi kukataa, hapana, kwa sababu bado ninamhitaji huyu mwanaume. Ulishawahi wewe kuona mwanaume anaondoka na bado unamhitaji? Sio rahisi kumwachilia. Na hapa mimi naweza nikawa napita kwenye hiyo hali, nimepita kwenye hiyo hali. Kuna mtu huko kwenye ndoa mpaka mwanaume kashabeba vitu vyake kashaenda kuishi huko. Haupone hata miaka mingapi, lakini umegoma kwamba mimi sitakubali. Sitakubali kupokea talaka. Rosie anasema mimi nilikuwa nakataa. Nasema sikubali. Wanaume alishaondoka. Tangu alipoondoka ile siku ya kubeba vitu vyake na kunichana ule ukweli, aliondoka mazima. Hakuwahi kukanyaga kwenye hii nyumba. Na hii nyumba ameijenga kwa jasho lake, kwa nguvu zake. Lakini aliondoka. Rosie anasema haya nimeyapitia mimi Rosie kwenye safari yangu ya maisha. Haya mapito yangu yamechoma moyo wangu sana. Yamenibadilisha, nimekuwa mtu mbaya sana. Mkatili sana. Sina amani tena. Sina furaha. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Rosie, msikilizaji. Basi nami niko na sababu ya kupeleka dakika chache mapumziko, na tutarejea hapa na tutasogea mbele zaidi tusikie hiki ambacho ndugu yetu Rosie ana share pamoja nasi. Ndio. Sina tusogee mbele zaidi msikilizaji, na nikushukuru sana popote pale ambapo unatufuatilia ukiwa hapa Dar es Salaam na viunga vyake vyote 93.7. Inawezekana unatufuatilia pia uko Mbeya 103.3. Nikushukuru sana. Unatusikiliza ukiwa wapi hapo unapotusikiliza? Basi tunathamini sana uwepo wako pia, ambao unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya EFM Tanzania. Nikushukuru sana pia. Ndio, ndugu yetu anaitwa Rosie. Rosie anatueleza haya. Rosie anasema majira yalisogea, na niseme kweli kutoka ndani ya moyo ilisalenda. Kasema basi. Na Rosie anasema niliposema basi, nilimwambia huyu mwanaume nimekubali. Unajua huyu ni baba wa watoto wangu. Sitaki kuzungumza ubaya wowote
kupandikiza maneno yoyote yale. Nilikubali. Nimekuwa ni mwanamke ambaye nimepoteza amani, nimepoteza furaha. Muda wote najifili niko mtupu. Sina raha na kazi, sina raha na chochote. Sifurahi tena maisha. Nilikubali. Huyu mwanaume akapata alichokuwa anataka. Hatimaye mimi pamoja na huyu mwanaume tuliachana. Lakini wala mimi sikutaka alichokuwa anasema kwamba nitakupa kila kitu. Nilimwambia unavyoweza kufanya vitu kwa ajili ya watoto wako, tunaweza tukazungumza tu kwa lugha nzuri. Tukaweka utaratibu mzuri, tukamalizana na huyu mwanaume kwa sababu hakuwahi kurudi. Jamani, nasema hata kumuona mtoto wake. Yani ina maana watoto wake yeye wamfuate aliko. Yani ile nyumba ni kama iligeuka, sijui ni eneo gani lisilofaa kwenye maisha yake. Lakini nikwambie, sio tu kwamba aliondoka akaenda huko akaishi mwenyewe. Alipata mwanamke mwingine. Na sio tu aliishi hapo. Alimpa ujauzito yule mwanamke. Na akapata mtoto wa kiume. Rosie anasema nilimwachilia. Nilimpa anachotaka. Siku moja naikumbuka ambayo kuna kijana wetu alikuwa anaumwa. Nilimwambia mtoto anaumwa. Aligoma kuja pale nyumbani. Yani ni kiasi gani? Yani ananichukia. Yani hakuna namna nyingine yoyote ya kurekebisha hii ndoa. Yani ilisha kufa. Ni kiroho, ni kimwili, ilisha kufa. Japo ni ndoa ambayo tulifunga ndoa kanisani, mimi pamoja na mwanaume, na kila mmoja wetu akiwa na furaha. Lakini hiki ndicho ambacho kimetokea. Nini kinanitesa mimi? Ni kweli na mahali pa kuishi. Ni kweli vitu vipo, naweza nikapata chakula nachotaka, naweza nikasema nikanunua nguo nzuri nayoweza kuvaa. Lakini kuna teso moja ambalo linatesa moyo wangu. Na natamani kulisema hili teso kwa sababu kuna mtu sasa hivi kuna kitu unataka kufanya. Nisikilize mimi, teso linatesa moyo wangu. Rosie anasema, naweza nikasema toka siku ile nilipopata taarifa yule binti na mtoto wake hawajafanikiwa kutoka leba kama mganga alivyosema, ndivyo imekuwa. Hii simu ambayo nilipigiwa na yule chawa, hii simu ambayo nilipigiwa na yule chawa wangu ambaye alikuwa akimfuatilia mume wangu kwamba wewe yule binti hajatoka, na kwambia amefariki yule binti. Tangu siku hiyo nilifili hali fulani sio ya kawaida. Habari ya kufurahisha ni kweli, lakini nilipokea tofauti. Na ndivyo ambavyo hata wewe unavyotaka ukifanya hicho kitu, hiyo mipango unayoipanga, si unaona sasa hivi una mukari, una ari ndani yako ya kutaka kufanya. Nataka nikwambie, utakapopata ripoti ya kile umekifanya, kuna vitu kwako vitabadilika. Mimi kwangu vitu vilibadilika. Baada ya furaha, kuna kitu nikaona ndani yangu kama kimeondoka, kimenifanya najifili kama ni mtupu. Yani muda wote naona kama kuna kiungo cha mwili wangu kimeondoshwa, hakipo. Kuna mtu sijui anaweza nielewa hiki kitu nasema. Rosie anasema, ulishawahi kusikia mtu anasema hivi, nimekosa amani, natafuta amani? Hii hali sijawahi kukutana nayo kwenye maisha yangu.
nimekuwa binti, nimekuwa hivi sasa mama. Sijawahi kupitia hali kama hii. Huu ni ugonjwa wa ajabu. Unakosa amani muda wote, wewe unaona kama nataka sijui kufa, nina njaa, sielewi kama na njaa, najisikia uchungu hapa kifuani, nasikia mpaka panakuwa pazito. Na sio kwamba naumwa. Hata nikisema niende kupima, sijui nipime malaria, sina malaria. Nitaambiwa pima kitu fulani, unaenda unapimwa kila ugonjwa. Lakini amani ilikata. Hakuna kitu muhimu kwenye maisha ya mwanadamu kama amani. Amani ya moyo. Uko hapo, una changamoto ambazo unapita, lakini una amani ndani ya moyo. Mimi nilikuwa napita kwenye changamoto za ndoa nazo kueleza, lakini nilikuwa na amani ya moyo. Naweza nikajisikia furaha pamoja kwamba napita kwenye changamoto, lakini kuna vitu vinaweza vikaja vikanifurahisha. Napoona hatua nzuri za watoto wangu zinapoendelea, napoona hiki kinakaa vizuri kazini kwangu, napokutana na marafiki tukakaa tukacheka, tumekutana vikoba tukacheka. Lakini nikwambie, vimepotea vyote. Nimekuwa kama mkiwa. Ni kweli na mahali pazuri pa kulala, ni kweli na pesa ya kunisaidia kuendesha maisha, naweza nikahangaika hiki na yule baba aliendelea kuwasupport watoto wake, lakini nimepoteza amani kwenye maisha yangu. Kitu kingine ambacho kilikuwa kinanitesa ni ndoto mbaya. Sikia mimi nasema, kwa sababu naelezea, nisikie mimi nasema. Ndoto mbaya naota. Rosie anasema, yani ninaota ndoto za kujirudia rudia, ndoto mbaya. Ni ndoto za kuota niko makaburini, ni ndoto za kuota nimekufa, ni ndoto za kumuona yule dada niliyewahi kumfanyia huo ukatili, ni ndoto za kuona katoto, yani nakaona eti katoto, yani kadogo. Ulishawahi kuota ndoto katoto kadogo, yani kale kadogo kale kamezaliwa dogo kabisa, afu kanatembea, yani kanakuja kanakufuata. Nilianza kuota ndoto mbaya. Nilimtafuta daktari. Hivi vitu niko navyo vinatesa moyo wangu, yani vinanitesa. Nilimweleza daktari, akaniambia kuna kitu chochote kinakusumbua, unawaza sana. Namwambia hapana. Ananiambia nakusaidia, atakupa dawa. Ninasaidiwa kupewa dawa za usingizi. Ulishawahi kukosa usingizi? Ulale. Sasa yanakuwa ni maisha yako, unakosa usingizi kila siku. Yani mimi kila siku nakosa usingizi. Nikipitiwa na usingizi naota ndoto mbaya. Nilikonda. Unasema unapambana na mazoezi sasa hivi, umfurahishe mume, aone shape yako vizuri, mikono apendi mikono mikubwa, unataka kumaintain mikono yako iwe midogo. Mme wangu hapendi ubonge. Unapambana. Si unaona unapambana na upungui? Si unaona upungui au unapungua taratibu? Nataka nikwambie, mimi sikuwa nimepungua, sio kwa mazoezi. Si nilikueleza nilipungua kama vile virutubisho vikaniletea shida kidogo. Yani ule mwili ulipuputika wote. Ndugu zangu wananiambia, jamani, mbona watu wanaachana? Mbona watu wanaachana? Na stili maisha yanaendelea. Hivi huyo mwanaume ni kweli umeshindwa kumwachilia? Anaendelea na maisha yake. Ni kweli umeshindwa kumwachilia? Lakini nakwambia, kinachonitesa sasa hivi sio habari ya huyu mwanaume kumwachilia. Rosie anasema, Rosie anasema, unajua kuna wakati unapita kwenye maumivu, unatafuta mtu umwambie. Unaweza kumwambia mtu nini haya mambo? Yani ukamuelezea. Nikaja nikajifeel kuna muda naongea peke yangu. Alafu mimi najishtukia nimeongea.
Yani huyu toka alivyoachana na mume wake maskini, sijui amekuaje. Ninashtuka mara kwa mara. Yani kwa mfano mtu anete Rose nimeshashtuka. Unasema yani moyo muda wote yani kama roho inataka kutoka. Nasemaje, maumivu niliyopitia kwenye ndoa kabla ya kuanza ya mapambano yana nafuu kuliko anapita sasa hivi. Yani mimi ni kama napita kwenye tanuru la moto. Unaweza usinielewe kwa namna ninavyoeleza, lakini nimepita kwenye hali ya uchungu. Yani ni moyo umepasuka, umelaluka, unavuja damu. Ndio unavyojisikia. Unajua mtu ambaye mimi nimekuwa nikishia naye ni ndugu yangu. Tulikata mahusiano. Na niliwahi kwenda kwa yule mganga. Nikamwambia kitu ambacho huyu ndugu yangu amenifanyia. Nakumbuka huyu mganga mimi nilipelekwa na ndugu yangu, kwamba twende tumtengeneze huyo mume arudi atulie. Wakati mwingine mume anakuwa na mapepe, anahitaji kutulizwa. Ndo tulipoanzia. Nilimweleza kwa nini nitende hivi. Unajua aliniambiaje? Unataka tumfanyaje? Rozi anasema, ninajutia maamuzi ambayo nimeyafanya kwenye maisha yangu kwa sehemu kubwa sana. Na hisi sikustahili kufanya haya. Hata kuna muda nawaza, au ni bora ningetafuta tu vijana waende kumbaka tu. Kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya plani zangu. Kwa mfano nawaza, kwa hiyo kwa mfano kama wangeenda kumbaka, let's say kwa mfano baadaye kaje kabainika mimi ndo niliwatuma, ina maana ningeenda ndani. Ndio, ningeenda ndani. Kwani si tunasikia kuna watu wametumwa na fulani, wameenda kumfanyia ukatili fulani, mwisho wa siku inaenda inachekechwa, unabainika ulimtuma kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Ulikuwa unaona huyu binti anatoka na mume wako, mnaanza kupambana mahakamani. Wale vijana uliowatuma na wao wameshikwa, wako ndani. Nikasema sasa ni kipi kingekuwa bora, kingekuwa na unafuu? Unakumbuka ile rekodi ambayo nilikuwa nimerekodi ya yule dada? Majibu, ile sauti haijawahi kutoka kichwani mwangu. Yani haijawahi kutoka ile sauti ya yule dada. Haya anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Rose ametueleza haya. Nakumbuka haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanashia nasi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Nikushukuru sana rafiki yangu na nikutakia usiku mwema. Mimi na wewe tutakutana kesho kwenye ripoti ya leo. Asante.